ya neema ya Mwenyezi Mungu naona nitatengeneza kama ngiri 300 nikipata tu wateja wa hawa kuku. Kwa majina naitwa Kienyeji kutoka mahali kunaitwa Makueni. Mimi mkulima wa kuku. Kwa sasa niko na kuku 300 wa improved kienyeji, wako na miezi 4, wameanza kutaga na sasa nawatafutia soko. Nilianza kufunga kuku mwaka jana 2019 na nilianza na kuku 200. Chenye kilinifanya nianze kufunga kuku nilikuwa na biashara nyingine, lakini nikaona si mzuri, haileti pesa haraka. Nikakutana na mama mwingine tu jirani yangu, alikuwa amefunga kuku wengi. Akanitia moyo na akanihimiza. Kaniambia tu nianze kuku. Kuku si kazi gumu, maana hautawapeleka kwa kicheka ukawalishe. Kwa hivyo nikaona tu nianze kufunga hizo kuku. Na akaniambia tu tukiendelea atanisaidia kutafuta biashara mahali anapelekanga. Kwa hivyo nikaona tu niingie kwa hiyo ukulima na nikaanza kufunga hizi kuku. Nilikuwa na changamoto kama venye nilianza kufunga kuku, kulikuwa na wengi walikonjeka wakakufa, kulikuwa na uhaba wa chakula na pia biashara ilikuwa si mzuri. Penye tu nilikutana na hizo changamoto, niliona sitakufa moyo. Nikatia bidii, nikakutana na mama mwingine akanitia moyo na nikaona tu niendelee na hii biashara ndio nipate kujiinua kimaisha. Hawa kuku improved kienyeji, unajua ni walinunua wakiwa vifaranga. Kuanzia hapo ni walinunua ile chicken mash wakiwa tuseme siku 2 kupika kama wiki 3 hivi. Kutokea hapo nikaona nikiwafeed on that chicken mash itakuwa kama hasara. Nikaanza kuchanganya na mahindi. Pia ninalima mahindi. Kwa hivyo nilikuwa napeleka mahindi kusiagwa, ninakuja nachanganya na hiyo chicken mash. Kwa hivyo nikaanza kuwafunza chicken mash na mahindi. Kwa hivyo wakaendelea tu kula hiyo chakula. Ninachanganya mahindi pamoja na chicken mash. Maana nikiwapea hiyo mahindi peke yake labda itawadhuru. Ninawapea tu hiyo yote. Na venye niliona hivyo, maana mahindi natoa kwa ngara, sinunui. Niliona tu gharama iko chini, imefunguka. Niliamua kuweka hawa kuku kwa hii nyumba, maana niko na kuku wengine wa kienyeji. Sitaki kuachilia wachanganye na hao wengine. Maana mwanzo wakiwa vifaranga hawa kuna ile vaccination na wapea. Nao wa kienyeji unajua siwatibu. Kwa hivyo sitaki wachanganye, labda watakonjeka. Sasa kuwalea hawa kuku, huwa naamka saa 12 na nafagia kama pale nje. Hapa sifagiangi sana maana kuna hii sawdust. Lakini pale nje wanakaa, sitaki wakule hiyo mafi yao uchafu maana wasikonjeke. Kwa hivyo nikiamka mwanzo nafagilia pale, ndio niwaachilie watoke huko, niwawekee chakula hapa ndani. Na kuwapea chakula huwa nawapea kama asubuhi saa 1 wanakula chakula. Saa 7 ikifika nawapea labda sukuma ama mahindi. Na jioni pia wakilala, kabla walale saa 12 ya jioni nawapea chakula tena na wawekea maji. Yaani kila mara nikiwapea chakula kuna maji nawekea. Wakikaa na waongezea maji. Chakula si sana lakini maji ndio mingi. Maana hiyo chakula ni kama wanakauka haraka. Nawapea maji hapa chakula mara 3 kwa siku. Asubuhi saa 1, tukifika saa 7 tena nawekea chakula ama sukuma ama mahindi. Jioni pia nawekea chakula ndio wapate kulala. Kwa hivyo chakula nawapea mara 3 kwa siku. Sasa hawa kuku tuseme kwenye niliwanunua wakiwa wadogo, kuna ile ndozi nawapea. Kama wakiwa siku 2 to siku 6, kuna ndawa inaitwa Chick Start, hiyo ni ya kuwapea nguvu.
na kuna ingine inaitwa Ingosin. Hiyo ni ya kuzuia magonjwa yanaweza kuja. Hiyo nawapea wakiwa 2 to 6 days. Tuseme tu 1 week. Wakitokea 1 week kuna dawa ingine ya kuweka kwa maji. Inaitwa ngumboro. Hiyo unaenda tu unanunua kwa soko, unakuja unawawekea kwa maji wanakunywa. Hiyo inazuia tu magonjwa. Tukifikia miezi 2 kuna ingine inaitwa Newcastle. Nawekea tu hiyo kwa maji. Bika miezi 3 kuna dawa ya hiyo ni vaccine. Hiyo inaitia fet. Hiyo siwezi. Kuna ule fet anakuja anachanja hizo kuku. Kwa hivyo wanazuilika tu na magonjwa. Kufika miezi 3.5 hivi pia huyo fet anakuja, kuna dawa nyingine ya dhai. Hiyo ya maso anadunga. Kutoka hapo wakifikia tuseme kama venye tunawatafutia market, kuna ndiwoma sababu ya uchafu. Hiyo tunawawekea kwa maji. Changamoto yangu ile kubwa sana kwa hii biashara ni market. Maana kuku wenyewe wamefikia kiasi ya kuuzwa na biashara imekuwa, yani market imekuwa haba. Hiyo ni kwa sababu tunafungia kuku zetu huko rural. Hakuna biashara, tuko kando na town. Kwa hivyo kusipeleka huko watu kukuja kuziona imekuwa changamoto sana. Kwa hivyo kama tu unatuangalia, unaweza tu umekaribishwa, maana unaona kuku wetu wako mzuri, wanakula ile chakula ya si ile iko na chemical sana, tunawapea sukuma, tunawapea mahindi. Kwa hivyo kama unapendezwa, unaweza kuja na ununue. Kama unanunua kwa wingi, tunakuletea hao kuku mahali huko. Kama unanunua moja, unaweza kuja tu, unachagua ile unataka unaenda nayo. Karibu na bei si juu sana, tunaelewana tu. Kwa watu wale wengine tu wameniona sana akina mama. Najua wazee wako wafivu na makazi kama haya. Ninaweza kuwapea hii advice. Sasa ukianza na kuku, hata ukianza na 150, hao kuku watakuinua kimaisha. Maana utaanza tu wakiwa wadogo. Tuseme kama tu wakiwa siku moja, siku 2. Hao kuku na wanunua na 100. Na kuuza kama wakati kulikuwa kuzuri, hata hii wakati wa corona. Hao kuku nilikuwa nauza kuanzia 1,000, 1,100, 2,000. Wale wako wadogo sana nauza 800. Unaona kutoka 100 kufika ngiri, hata ukifanya ile my expensive umefanya, unaona kuna kitu yako. Kwa hivyo wenye hawana kazi naweza kuwahimiza waingie kwa hii biashara, maana hawatatezeka tena. Kama venye tu nilikuwa nasumbuka na kazi, nilipoanza hii kazi naona tu maisha imebadilika. Kwa hivyo tu kama unapendezwa, unaweza tu kuingia kwa hii biashara. Ukiona hiyo namba yangu hapo, ukinipigia simu nitakuadvise venye utafanya, nitakusaidia, tusaidiane na uinuke kimaisha. To our esteemed viewers, we go full scale agribusiness. We introduce you to our other new channel, AgriFarm. Click on the link below, it will take you to the other channel. In this channel, we shall be uploading also daily by meeting other farmers in the dairy sector, in the pig sector, sheep and goat sector, and other crop farmers and everything. Anything you want to learn agribusiness, how to invest a coin in agriculture and get it back, we shall serve you. We shall bring you success stories. We shall bring you experts on board who will guide you where you can put your shilling and how you can keep improving your skill. What else are you waiting to do? Subscribe to the channel.